Shukuru Mungu kwa wakati huu, ningependa tuketi. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, na pia namshukuru kwa kunipa afya njema na kunipa uhai. Bwana asifiwe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu, nimeanzia mwaka mpya. Amenilinda, ameniwezesha. Bwana asifiwe sifa. Nipigania pamoja na familia yangu. Zaidi ya yote, ningependa tusome katika kitabu cha 1 Peter 4 mstari wa 12 mpaka 13. 1 Peter 4 1 Peter 4 mstari wa 12 hadi wa 13. God bless you. Kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza mlango wa 4 aya 12-13. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Naomba nianze. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. 13. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati mwingine tunapokuwa katika majaribio, Bwana Yesu apewe sifa, ni vizuri kujua kana kwamba wao ambao wameokoka, furahi katika ufunuo na utukufu wake Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunapopitia katika majaribio, wakati mwingine hatupangi na imani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unapopitia katika mambo magumu kama mwaka huu ambao tuko, tuna mambo mengi yanaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia watu wanasema kana kwamba kutakuwa na njaa. Bwana apewe sifa. Unasikia mwaka huu utakuwa mwaka ambao watu wengi watakuwa na mambo magumu sana. Bwana apewe sifa. Utaona mwaka huu, unasikia watu wakisema katika huu mwaka mambo mengi. Utaona mpaka watu ambao wako hapa mjini wanasafiri manyumbani kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama sisi wa Kristo tuliokombolewa na Yesu, tunafaa kukaa katika ndani ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukaa katika ndani ya maombi, ukuwe na imani, faith. Bwana apewe sifa. Nataka kuongelea siku ya leo about faith. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukiwa na imani, unaomba ile kitu ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo uko na hiyo imani, usikuwe na imani ukiomba dakika hiyo, tena unaanza kujiuliza, na je, haya mambo ninayoomba yatatendeka ama hayatatendeka? Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa tuwe na imani. Bwana apewe sifa. Tukuwe na faith. Bwana apewe sifa. Na faith, point number 1 nikasema, faith open the door to God's power. Bwana apewe sifa. Imani inafungua milango, yani nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo uko na imani, na Mungu wetu anakupe zile nguvu zake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umemuomba ukiwa na imani, umeomba ukiwa na faith. Bwana apewe sifa. Ukiamini kana kwamba mambo hata nikipitia katika majaribio gani, mimi niko na imani nitakuwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niko na imani kana kwamba Mungu wangu atanitia nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
sifa. Ndipata hapa inasema katika Peter inasema kana kwamba msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio katikati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ukiwa na imani na ujue kana kwamba wakati ambapo unajaribiwa na uko na imani, Mungu wetu atakupa nguvu na atakutia moyo wa kupita katika hali ya majaribio. Bwana apewe sifa. Hata ukiona mambo yamekuwa magumu, Bwana apewe sifa. Wacha ukuwe na imani. Bwana apewe sifa. Point number 2. Faith, it has the power to move mountains. Bwana apewe sifa. Ati imani iko na nguvu ya kuondoa ule mlima ulio mbele yako. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kujua ukiwa na imani ndani yako, Mungu unaweza kupita haya majaribio. Bwana apewe sifa. Unapopita katika hiyo moto, jua kana kwamba Mungu wako yuko pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Ukiwa na ile imani ndani yako, ukiwa na faith, Bwana apewe sifa. Usikuwe na imani tena unasema hata sioni kama nitaweza. Bwana apewe sifa. Wakati unasema hivyo, imani yako inatoka. Bwana apewe sifa. Yaani hiyo faith inaondoka. Kwa sababu gani? Haukuomba ukiwa na ile imani. Bwana apewe sifa. Wacha imani yako ikuwe kubwa hata kuliko yale mambo unayanakutia uoga. Bwana apewe sifa. Point number 3. Let your faith be bigger than your faith, than your fear. Bwana apewe sifa. Wacha imani yako iwe kubwa kuliko yale mambo unayoona ni kama yatakuwa magumu katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Wacha imani ikuwe kubwa, imani yako ikuwe kubwa hata kushinda yale mambo ambayo yanakusukumia mpaka unajipata umeanguka katika majaribio. Bwana apewe sifa. Wacha imani yako ikuwe kubwa hata wakati unaona ni kama mambo yameenda vibaya. Bwana apewe sifa. Sababu wakati mwingine unapoomba, kama wakati tukianza huu mwaka, unajua ni mambo mengi uliambia Mungu akutendee. Bwana apewe sifa. Ukamwambia hili na ile na ile. Bwana apewe sifa. Umeona tumeanza mwaka lakini bado mambo yako haitaenda vizuri. Bwana apewe sifa. Lakini unasahau kana kwamba haya mambo yanajatendeka, na wakati ambapo unaanza kuwaza haya mambo umeondoa ile imani. Bwana apewe sifa. Unaiondoa kwa sababu gani? Ya kuwaza kwani Mungu wangu ako wapi? Bwana apewe sifa. Kwa nini Mungu? Na nilikuambia ninapoanzia hii mwaka watoto wangu wakienda shule ninahitaji school fees. Bwana apewe sifa. Ninahitaji wakuwe na uniform. Yaani ukamwambia mambo mengi. Bwana apewe sifa. Unaona umefika siku ya shule imefunguliwa, unaanza kuuliza Mungu wangu nitafanya nini? Bwana apewe sifa. Lakini kwa ile harakati unapoanza kuuliza Mungu, ndio alikuwa anakuja. Bwana apewe sifa. Ndugu yangu kaa kuserera. Bwana apewe sifa. Nawe imani yako inaenda chini. Bwana apewe sifa. Wacha wakati unapoomba kuwa na imani. Bwana apewe sifa. Hiyo imani umeomba ukiamini kana kwamba yatatendeka. Usianze kufikiria kama itatendeka ama itatendeka. Bwana apewe sifa. Ng'ano wa Kristo tukiwa katika majaribio, unajipatanga ukiwa na mambo mengi sana. Bwana apewe sifa. Unajipata mpaka unapitia katika majaribio mingi. Praise God. Unapata mpaka unaanza kama unafikiria jinsi ambavyo utaomba msaada. Bwana apewe sifa. Mahali ulikuwa unatarajia kuomba hiyo msaada, mahali utaenda huyo mtu akose kukupea. Bwana apewe sifa. For example, nataka kusema labda unataka kununulia mtoto uniform, na mahali ulikuwa unataka kutarajia hiyo pesa, na mwenye unaenda kumwambia kukopesea. Bwana apewe sifa. Umeenda mahali pale kwa mwanadamu ukiwa na imani atakukopesea. Bwana apewe sifa. Na unaenda na anakupa. Bwana apewe sifa. Kama unaenda kwa wanadamu ukiwa na hiyo imani, mbona usiombe mbele za Bwana ukiwa na hiyo imani? Bwana apewe sifa. Let's have faith.
Bwana apewe sifa. Kama vile point number 1 umesema, faith open the door to God's power. Bwana apewe sifa. Yaani imani inafungua milango za nguvu za Yesu. Bwana apewe sifa. Maana msalabani kwa Yesu ndiyo mambo yote. Bwana apewe sifa. Wacha tukue na imani kubwa hata kuliko uoga wewe unakutia ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Tusome katika kitabu cha Roma 8 verse 31. Warumi mlango wa 8 aya 31. Warumi mlango wa 8 aya 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana apewe sifa. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani, praise God, ukiwa na faith ndani yako, nani atakaye kuwa upande wako? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani kana kwamba haya mambo ambayo unayapitia, nani atakuwa upande wako? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nawe tekio, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani, Mungu wetu anakuwa upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akiwapo upande wetu, nani aliye juu yako? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani na umeomba, ukiwa na imani kubwa zaidi, ukijua kana kwamba Mungu wetu atakutendea makuu. Bwana apewe sifa. Yeye atakutendea mambo ambayo wewe mwenyewe hata unaweza jiuliza, haya yote ni Mungu amenitendea. Bwana apewe sifa. Sababu gani? Uliomba ukiwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ila imani uliweka mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ikijua kana kwamba faith it has power. Bwana apewe sifa. Faith it has the power to move mountain. Bwana apewe sifa. Yaani imani inakuandalia milima na mabonde. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo ilikuwa unaona ni kama unaweza ingia katika hiko kisima, naye Mungu wetu anakuwa upande wako. Bwana apewe sifa. Maana ni anasema kana kwamba Mungu akiwapo upande wetu, nani aliye juu? Bwana apewe sifa. Nani atakuwa juu yako? Bwana apewe sifa. Hata vita zikikuja, Bwana Yesu atakupigania. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? You have faith. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaondoa milima. Bwana apewe sifa. Imani inaondoa mambo ambayo unaona yakiwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiache kusikiliza maneno ya watu. Bwana apewe sifa. Maana unaweza sikiliza mtu jinsi ambavyo anakuambia. Bwana apewe sifa. Na wakati unasikiliza, unaanza kupoteza imani yako. Bwana apewe sifa. Na ukiwa na imani kabisa, ninatarajia hiyo kitu. Bwana apewe sifa. Na mtu anakuja anakuambia, nimeishi kuomba Mungu miaka mingi, lakini sijawahi pata. Bwana apewe sifa. Unaanza kuangusha imani yako ikisikiliza maneno ya yule aliyekuambia. Bwana apewe sifa. Wacha kusikiliza maneno ya watu. Hata akikwambia nini, wewe amwambie I have faith. Bwana apewe sifa. Niko na imani na ninajua kana kwamba hata hiyo kitu ninatarajia nitaipata. Bwana apewe sifa. Wacha uweke imani yako ikuwe kubwa zaidi ya uoga ambao ulio ndani yako. Bwana apewe sifa. Sababu wakati mwingine tunapoenda kuomba, tunaombanga tukiwa na roho mbili. Bwana apewe sifa. Unaomba ukijiuliza, na kweli haya mambo ninayoomba yatatendeka? Bwana apewe sifa. Saa zingine unaomba ni kama umejitolea. Bwana apewe sifa. Unaomba zaidi, lakini ikifika mahali pengine unasema maombi sioni ni kama yamefika. Bwana apewe sifa. Hapo hauna imani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoenda mbele za Bwana,
mbele za Bwana ukiwa na hiyo imani. Bwana apewe sifa. Na ukiwa na imani, na Mungu wetu atakuwa upande wako. Bwana apewe sifa. Hata hiyo milima iko mbele yako itaondoka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ulienda mbele za Bwana ukiwa na hiyo imani, ukitarajia kana kwamba yatatendeka. Bwana apewe sifa. Wacha imani yako ikuwe kubwa zaidi ya vile ulivyo siku ya leo. Bwana apewe sifa. Hata kama ni mambo yanayoomba mwaka huu, Mungu akutendee, atakutendea. Bwana apewe sifa. Bora uweke imani. Bwana Yesu apewe sifa. Usife moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile imani, jinsi ambavyo uliomba ukiwa na imani hiyo kubwa, na wacha ikuwe zaidi ya hivyo. Bwana apewe sifa. Ukijua kana kwamba hata jinsi ambavyo nilivyo imani ikiwa ndogo, nitaendelea. Bwana apewe sifa. Na wakati unapoendelea, na imani inainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiinuka, hata mambo ulikuwa unatarajia yatakuwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 4. Anything is possible as long as you have faith. Bwana apewe sifa. Ati mambo yote inawezekana. Bwana apewe sifa. Ukiwa tu na kitu kimoja, faith. Praise God. Ukiwa tu na faith, mambo yote yale ulikuwa unaona ni kama haiwezekani. Bwana apewe sifa. Yale yote ulikuwa unaona ni kama haiwezekani katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Yale yote ulikuwa unaona ni kama haiwezi songa mbele. Bwana apewe sifa. Yale yote ulikuwa unaona ni kama haiwezi toka mahali ulipo, inawezekana na kitu kimoja tu, faith. Bwana apewe sifa. Imani tu. Ukiamini. Bwana apewe sifa. Ukiamini, imani ambayo umeweka ndani yako, haya mambo unayaona, utayaona tena. Bwana apewe sifa. Because anything is possible as long as you have faith. Bwana apewe sifa. Yanawezekana kwa kitu kimoja tu, kupata hiyo imani. Bwana apewe sifa. Ukiwa tu na imani, praise God, mambo haya unaona ni kama haiwezekani, inawezekana mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Inawezekana mbele za macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao uliamua kubeba msalaba wako, Bwana apewe sifa. Wale ambao uliamua kusaidia Kristo kubeba huo msalaba, mambo yote inawezekana. Bwana apewe sifa. Ukiwa tu na imani. Bwana apewe sifa. Imani ni kitu ya maana katika maisha yetu, katika moyoni zetu. Bwana apewe sifa. Imani ni kitu ya maana mbele za Bwana. Tunapoenda katika maombi, wacha tukue na imani. Praise God. Imani inaweza ondoa milima. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaweza ondoa mpaka milima na bonde iliyo mbele yako. Bwana apewe sifa. Imani inaweza ondoa mahali ambapo ilikuwa unaona hauwezi ukafika, unaweza fika. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hata yale mambo unakuwa ukitarajia kuyafanya katika maisha yako, utayafanya ukiwa tu na imani. Bwana Yesu apewe sifa. When we have faith, tunaweza fanya mambo mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu akwambie nini, ukiwa na imani atakuja kupe mambo ya kukuangusha, haiwezi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umepata imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Na wakati unaomba Mungu akupe hiyo imani, na Mungu wetu anazidi kuiongezea nguvu. Bwana apewe sifa. Anazidi kuiongezea nguvu. Anainua. Bwana Yesu apewe sifa. Anainua zaidi ya vile ulikuwa. Bwana apewe sifa. Ukiwa 2025 haukuwa na imani, mwaka huu kubali kuwa na imani. Bwana apewe sifa. Mwaka huu kubali kuwa na hiyo faith. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali hiyo imani ifanye kazi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ulikuwa unaambiwa hauwezi kaa katika ndoa, Bwana apewe sifa, lakini kwa moyo wako ulikuwa ikiamini nitakaa. Bwana apewe sifa. Endelea kuweka hiyo imani. Bwana apewe sifa. Hata ukisikiliza
nakwambia utatoka katika hiyo ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ni biashara ambayo ulikuwa umeianzisha, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani kubwa, nitaweka biashara yangu ukiwa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu atoka from nowhere akuja kuambia, nilikuwa nimeanzisha biashara kama hii, lakini bila nilikuwa natarajia, sikutarajia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani, hata hiyo biashara yako itakuwa zaidi ya vile ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Wote tutoma katika Wahibrania 3. Wahibrania 11 mstari wa kwanza. Wahibrania 11 mstari wa kwanza. Wahibrania Hebrews chapter 11 verses 1. Wahibrania 11 pale mwanzo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi imani ni kuwa ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana apewe sifa. Imani, faith ni kitu ambayo unaomba lakini haukitarajii. Bwana apewe sifa. Faith inafanya mambo mengi ndani yako. Bwana apewe sifa. Ni kama jinsi ambavyo unaenda mbele za Bwana, unamuomba ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Unaomba Mungu akupea hiki kikapu. Bwana apewe sifa. Si una hiyo kikapu, lakini unaomba Mungu, nataka hiki kikapu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imani ya mambo usiyoyatarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio imani ambayo tunafaa kuwa nayo ndani yetu. Bwana apewe sifa. Maana imani usiyotarajia ni mambo ambayo haukuwa unatarajia. Bwana apewe sifa. Yaani ni mambo ambayo haukuwa unatarajia inaweza tendeka katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mambo mengi unatarajia katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa unatarajia hili, lakini unaipata kwa njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Uko na imani ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukue na imani ndani yetu. Wacha imani yetu ikuwe kubwa. Bwana apewe sifa. Ikuwe ni magonjwa umekuwa ukitibiwa kwa mwaka nenda miaka rudi. Bwana apewe sifa. Unaomba Mungu ukiwa na imani, siku moja nitashuhudia. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nikipitia katika haya majaribu. Bwana apewe sifa. Siku moja utashuhudia ukisema kana kwamba kuna magonjwa yalikuwa yakinifinyilia ndani ya mwili yangu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa imani niliponwa. Bwana apewe sifa. Kwa uwetekio ingetuma hone. Bwana apewe sifa. Yaani imani isiyotarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaweza fanya mambo mengi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha mwaka huu uweke imani. Wacha imani yako ikuwe kubwa kuliko vile ilikuwa mwaka ulioisha. Bwana Yesu apewe sifa. Have faith. Bwana apewe sifa. Maana faith open the door to God's power. Bwana Yesu apewe sifa. Number 2, faith it has the power to move mountain. Bwana Yesu apewe sifa. Number 4, let your faith be bigger than your fear. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yako ikuwe kubwa hata kuliko ule uoga ulio ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo tunakuwa na uoga mingi sana. Bwana apewe sifa. Unaogopa kufanya mambo ingine katika ndani ya nyumba la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa huko nje wasijue chenye unafanya. Bwana apewe sifa. Ukikuwa na uoga huo, hautaendelea kujenga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unataka imani yako ikuwe kubwa, lakini unaogopa, yaani uko na uoga ndani yako, hutaki kufanya hii kitu. Bwana apewe sifa. Unaogopa watu kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama ni kazi ya Mungu umeitiwa, wafanya. Usiangalie nyuma. Bwana apewe sifa. Na usisikilize maneno ya watu.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana utayasikiliza na yale ulikuwa unatarajia kufanya. Mungu wetu analeta aliye na imani kubwa kukuliko. Bwana apewe sifa. Maana wewe ulisikiliza maneno ya watu, imani yako ikarudi chini. Bwana Yesu apewe sifa. Akaleta aliye na imani, asiye na uoga, imani yake ikakuwa juu. Bwana apewe sifa. Na anapoendelea kufanya hiyo kazi ya Mungu, na Mungu anaendelea kumwongeza imani. Bwana apewe sifa. Anazidi kumwongezea, anazidi kumpigania. Bwana apewe sifa. Mungu wetu anazidi kukaa upande wake. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope na usidhani na yale watu maneno wakasema. Bwana apewe sifa. Waendelea kufanya kazi ya Mungu. Maana wakati tunapookoka, watu ambao wanaokoka tunaonekana ni kama hatufikiri. Bwana apewe sifa. Wewe usidhani kuambia kana ufikiri kama ufanye nini, usiogope. Bwana apewe sifa. Afadhali kukaa kwa Mungu kuliko kukaa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mambo ya duniani hautaweza kuepuka. Bwana apewe sifa. Maana afadhali wewe umeokoka. Maana unapopitia katika hilo jaribio, Mungu wetu anakuja kukuokoa. Praise God. Ukiwa na faith ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ambayo yalikuwa yanaonekana haiwezekani, inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Faith is when you place God in the throne. Bwana apewe sifa. Imani ni kusifu Mungu kwa njia ya kweli. Bwana apewe sifa. Yani unamsifu Mungu wako, imani yako, yani hiyo imani yako unaisifu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na imani, sifu Bwana. Bwana apewe sifa. Maana wakati unapomsifu, na hiyo imani yako inainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika kitabu cha Second Corinthians 5 verse 7. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 5:7. Wakorintho wa pili mlango wa 5. Haya ni ya 7. Maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Tutembea kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Second Corinthians verse 5 and third verse. 2 Corinthians 5:7. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Imani. Wacha tutembee kwa imani. Bwana apewe sifa. For we walk by faith. Bwana Yesu apewe sifa. Tutembee kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha imani iliyo ndani yako utembee nao. Bwana apewe sifa. Si kuomba tu ukiwa na imani na unaiacha mahali pale. Bwana apewe sifa. Tembea na imani hiyo. Madhani ya roho ya Yesu. Tembea na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tutembee kwa imani. Praise God. Maana unapokuwa na imani, kama mimi ninapoenda town, ninaomba nikuwe na imani. Nikienda nipate chenye nilikuwa natarajia. Bwana apewe sifa. Nimeomba nikiwe na imani. Na nikifika mahali pale, nitaenda ninaweza pata ama nikose. Bwana apewe sifa. Lakini ninapoenda nikiwe na imani, sitaacha imani kwa nyumba. Nimetembea nikiwe na imani. Hata nikienda mahali pale, chenye nilikuwa natarajia nakipata. Bwana apewe sifa. Na ninapoenda mahali pale, chenye nilikuwa nataka ninakipata. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu, naambia Mungu ni asante. Maana nimetembea na imani nikitarajia kile kitu na nimekipata. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaacha imani yangu mahali pale nilikuwa nikiombea. Bwana apewe sifa. Maana wengi wetu tunapoenda mbele za Bwana, unaomba hiyo siku tu. Ukiwa tu na imani.
unaomba vizuri ukiwa na imani, lakini unaiacha tu mahali pale. Bwana apewe sifa. Yaani unaacha hiyo faith hapo na unaenda. Bwana apewe sifa. Lakini ni vizuri unatembea na hiyo imani. Bwana apewe sifa. Maana unapotembea na hiyo imani inaondea milima na mabonde. Bwana apewe sifa. Maana unapotembea na hiyo imani unapata nguvu za Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Naye Mungu wetu anakaa upande wako. Bwana apewe sifa. Anakupigania. Praise God. Kwa sababu umetembea ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Maana kina wakati nikilikusa ule mwaka wa 2025 niliomba mambo mengi sana. Bwana apewe sifa. Lakini sikuwa nikiomba nikijua nilikuwa njia mbili. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ninaomba nikiwa na imani, lakini nikifika kwa nyumba najiuliza, na mambo yote ninaomba yatatendeka. Bwana apewe sifa. Yaani nimelikisha mwaka nikijua mambo yenye ninaitarajia yatatendeka. Bwana apewe sifa. Lakini sikuomba na ile imani. Bwana apewe sifa. Maana sikuwa na hiyo imani inaweza tendeka. Nikaenda mwezi wa kwanza ikaisha, Januari ikaisha. Nikakaa chini nikajiuliza, na kweli Mungu anatakanga aje? Bwana apewe sifa. Niliomba Mungu mwezi sita kama sijafanya chenye nilikuwa nataka. Bwana apewe sifa. Ndio nikajiuliza, nikakaa. Ni mama yangu tulikuwa naye akaniuliza, sasa wewe saa zote uwe unateta kwa nini? Kamwambia kwa sababu ninaomba nasipati chenye nataka. Bwana apewe sifa. Aliniambia kwa sababu hukuomba ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Na nikakuja nikarudisha akili zangu nyuma, nikaona eneo hiyo maombi hata sikuomba nikiwa na imani, nilikuwa tu napitia. Bwana apewe sifa. Badala nikuwe ndani ya maombi nikuwe na ile imani, nilikuwa nikiomba hii ninaacha hiyo. Bwana apewe sifa. Nasema sioni hiyo Mungu kama anaweza kuja kwa haraka, wacha nichukue hii. Bwana apewe sifa. Maana hii atanitendea kwa haraka. Bwana apewe sifa. Lakini hata yale nilikuwa nikiyachukua, yale nilikuwa ninaona yanaweza tendeka, Mungu hakunitendea yale nilikuwa naomba. Bwana apewe sifa. Alinitendea yale niliacha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nikasema Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naomba Mungu hii, lakini hakunipa yenye nilikuwa natarajia. Bwana apewe sifa. Na nikaingia katika maandiko inasema, shukuru Mungu kwa yote. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni kidogo na ikiwa ni kubwa, shukuru kwa yote. Bwana apewe sifa. Maana kuna mwingine alikuwa akiomba lakini hakupata. Bwana apewe sifa. Na wewe Mungu ameweza kukupatia. Bwana apewe sifa. Nikajua ni vyema kushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana apewe sifa. Unajua wakati mwingine tunapobarikiwa, kuna wakati ulikuwa unapitia katika mambo magumu. Bwana apewe sifa. Lakini wakati unapobarikiwa unasahau kurudisha shukrani mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Yaani hata unasahau kumwambia Mungu ni asante kwa kunipa hii. Bwana apewe sifa. Wewe umepewa na ukabaki tu hivyo. Bwana apewe sifa. Hautashukuru Mungu hata kwa jambo hilo amekutendea. Bwana apewe sifa. Na yale nilikuwa nikiyaomba huyo mwaka, Bwana apewe sifa. Sikuwa nataka haya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nataja hii ndogo. Bwana apewe sifa. Na mimi hata nikwambie, Mungu alinitendea yenye nilikuwa nayacha yenye ni kubwa. Bwana apewe sifa. Na nikamshukuru Mungu, nikamwambia ni asante kwa sababu sikuwa natarajia unaweza nifanyia haya. Bwana apewe sifa. Na hapa ndipo nilijua kana kwamba ni vyema kuwa na imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Nikajua ni vizuri unapoenda mbele za Bwana, enda ukiwa na imani, na hiyo imani ikaa ndani yako. Bwana apewe sifa. Lakini unapoomba Mungu bila hiyo imani, hakuna mambo inaweza tendeka.
Bwana apewe sifa. Maana hauna imani, maana labda umeomba lakini unasikiliza maneno ya huko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapopewa maneno huko nje unakufa moyo. Bwana apewe sifa. Na imani yako inakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tutembee kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunapotembea kwa imani, we'll get what we work for. Bwana apewe sifa. Unapotembea kwa imani utapata chochote unachokifanyia kazi. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni kazi ya Bwana unaifanyia ukiwa na imani, ninafanya kazi hii kwa sababu ninajua Mungu wangu atanipeleka mahali ninataka. Bwana apewe sifa. Ninafanya hivi nikiwa na imani, nikijua Mungu atanibariki na nyumba yangu. Bwana apewe sifa. Ninafanya hili nikijua Mungu ataniinua katika kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nipata tunaambiwa ukiwa na faith you'll get what you work for. Bwana apewe sifa. Utapata senye unafanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni hiyo kazi yako umeweka na unajitolea Mungu wangu na unaifanya ukiwa na imani, chochote unapokitaka utakipata. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Uko na imani. Bwana apewe sifa. Na wakati tutapokuwa na imani, we'll enjoy the Lord blessing. Bwana apewe sifa. Utafurahia baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Utafurahia matendo ya Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Wakati unapoweka imani yako ndani yako, Bwana apewe sifa, utafurahia baraka za Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Utafurahia makuu ya Yesu. Praise God. Kwa sababu uko na imani. Bwana apewe sifa. Na umesajua kana kwamba hii imani, nikikuwa na imani itanifungulia milango ya nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Na nikiwa na imani itaniendelea milima iliyo mbele yangu. Bwana apewe sifa. Ile milima inasababisha usisonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu imani yako imekuwa kubwa. Bwana apewe sifa. Wacha mwaka huu imani yako ikuwe kubwa zaidi ya vile ilikuwa. Bwana apewe sifa. Tia imani yako nguvu. Bwana apewe sifa. Maana tunaambia tutembee kwa imani. Bwana apewe sifa. Praise God. Ni vizuri tukae katika njia za Bwana na ukae na imani. Bwana apewe sifa. Have faith. Bwana apewe sifa. Because when you have faith, nothing impossible. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu hakiwezekana. Bwana apewe sifa. Hebu tusome katika kitabu cha Mark 9:23. Mark 9:23. Kitabu cha Mariko mlango wa 9 aya 23. Mariko mlango wa 9 mlango wa 23 aya 23. Mark 9:23. Mark 9:23. Inasema hivi, yes. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Bwana apewe sifa. Ukiwa na imani, Yesu akasema ikiweza yote inawezekana kwake amwaminiaye. Bwana apewe sifa. Ukiamini, ukiwa na imani na umeomba ukiwa na imani, Bwana apewe sifa. Yale yote ulikuwa unaomba ukiwa na imani yatawezekana. Bwana apewe sifa. Ukiomba ukiwa na imani, mambo yote inawezekana kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Mambo yote inawezekana kwa Kristo ukiwa tu na imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Ukiwa nikienda katika hiyo kiwango inataka kuenda, ukiwa tu na imani, unajua kana kwamba nitafika na nitafika. Bwana apewe sifa. Bora tu ukiwa na imani yako ndani yako. Bwana apewe sifa. Isiyumba yumba. Bwana apewe sifa. Wacha kuweka imani yako hapa na hapa. Bwana apewe sifa. Weka imani yako kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na unapoiweka kwa Mungu, mambo yote itawezekana. Bwana apewe sifa. Yoyote anayemwamini. Bwana apewe sifa. Unapenda
mbele za Bwana, ukiamini kana kwamba Yesu anaweza. Bwana apewe sifa. Ukiamini kana kwamba katika yale majaribio yanapitia Mungu ataniokoa. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni katika ile ndoa inayumbayumba, ukiamini tu, uweke tu faith, mambo yote itawezekana kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Ukiamini hata kama walisema mimi nisitakaa, itaishi. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni hiyo biashara wanayesema haitaendelea, itaendelea ikiwa na imani. Bwana apewe sifa. Hata wakikuona umeparara, Bwana apewe sifa, kuna siku itang'ara. Bwana apewe sifa, kwa sababu ya biashara hiyo wanayosema haitaendelea. Bwana apewe sifa. Hata wakikuona ni kama ujiwezi, Bwana apewe sifa, maana tunaonekana saa zingine hatujiwezi. Bwana apewe sifa, sababu unafanya hii kibarua, unafanya hii, lakini wanasahau kana kwamba uko na imani ndani yako. Bwana apewe sifa, maana hiyo imani umeiweka ndani yako, naye Yesu atakuweka katika hiyo kiango. Bwana apewe sifa. Ukiambia utaishi katika hiyo plot milele, hautaishi. Bwana apewe sifa. Ukiambia unakaa nyuma ya singo, unaambia Mungu niko na imani, I have faith, siku moja nitaishi nyumba kubwa. Bwana apewe sifa. Ukiambia kana kwamba ni mzee wako ataishi kukunywa milele, unaambia Mungu I have faith, mzee wangu ataokoka na nitashuhudia. Bwana apewe sifa, maana anasema nothing impossible. Bwana apewe sifa. Hiyo ni point namba 4 nimesema. Bwana apewe sifa. Ni possible kwa sababu gani? You have faith. Bwana apewe sifa. You have faith in your life. Bwana apewe sifa. Kukuwa na imani ni kitu ya maana. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni watoto wako wanaonekana shuleni hawajui kusoma, lakini unajua I have faith, hawa watoto wangu kuna mahali Mungu atawaweka. Bwana apewe sifa. Hata wakionekana ni kama hakuna kitu wanajua, my Lord Jehova, I have faith, ninajua siku moja nitashuhudia. Bwana apewe sifa. Nitashuhudia makuu yako juu ya watoto wangu. Bwana apewe sifa, kwa sababu uliweka hiyo imani mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Praise God. Ikiwa unaonekana mkiwa maskini na wanasema mtaishi maskini milele, lakini unaambia Mungu I have faith, one day tutajenga kwetu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu you have faith in your life. Bwana apewe sifa. Inua ile imani. Hata watu wakisema kwani kunakaa aje, wewe usife moyo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Unajua kuna Mungu anayeinua mnyonge. Bwana apewe sifa. Atakuinua akiona kana kwamba you have faith. Bwana apewe sifa. Na tunapojua kwamba faith vile inapanda ndani yetu, we'll get what we work for, we'll enjoy the Lord's blessing, and we'll get wealth from Him. Bwana apewe sifa. Yale mambo ilikuwa unayasikia, yani saa zingine unajipata una amani. Bwana apewe sifa. Sio mtu yoyote, hakuna mtu akosangi amani, si ndio? Saa zingine unasikia una amani. Bwana apewe sifa, kwa sababu umesikia mengi mpaka unajiuliza kwani Mungu wangu ulienda wapi? Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa na imani, Mungu wetu anasema yale yote alikuwa akikusumbua yatakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Everything, yale yote ilikuwa yanaona yakikusumbua katika biashara yako, katika ndoa yako, katika manyumbani mwetu, Bwana apewe sifa. Maana mpaka manyumbani unasikia unapewa amani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Praise God. Nilikuwa nataka kusema, unajua hata ikiwa hapa time, uko tangu kusikia siku ya nyumbani, si ndio? Unasikia mpaka mambo yanaendelea unaambia. Si ni kweli? Mpaka unasikia una amani, unajiuliza sasa hao watapata amani lini? Bwana apewe sifa. Lakini ukiona, ukiwa tuna imani, unaambia Mungu, ninaomba tu amani itulie mahali pale. Bwana apewe sifa. Na Mungu wetu atakuja kwa upesi. Bwana apewe sifa. Wacha tukuwe na imani. Praise
God. Imani ni kitu ya maana katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wacha tukue na hiyo imani na tuifanyishe kazi. Bwana apewe sifa. Usije kuambia tu Mungu akupe hiyo imani na uifanyishe kazi. Bwana apewe sifa. Ifanyishe kazi. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo inaendelea kuifanyisha kazi na inaendelea kuinuka, Bwana apewe sifa, inaendelea kuinuka. Hata unaposema kwa amani, ninaomba nikiwe na amani, haya mambo yanakuja mbele yangu sitaki kuyaona. Bwana apewe sifa. Na kwa hakika utayaona. Bwana apewe sifa. Iko ni mahali ambapo tunaishi, kwa process zenye tunaishi tunapigangwa vita mingi sana. Bwana apewe sifa. Unapata mtu mpaka anakuchafuta kwa njia ambao wewe mwenyewe mpaka unajiuliza ni nini mnaulizana. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa na imani, uambie Mungu, ninaomba tu ikiwa ni hii ananisafuta kwa njia hii hata nipata. Bwana apewe sifa. Na kwa hakika hutamuona. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe umeenda mbele za Bwana ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Maana unajipata mpaka kazini, mahali tunapata kazi, unapatwa kwa kitu hata wewe haukuwa. Bwana apewe sifa. Naambia na mahali kama ni mahali umekomboa na ni biashara unafanya, mwenye hiyo plot anakuja na kuambia na mahali hapa mama Joaquin nisikia umefanya hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Unajiuliza ni siku gani? Bwana apewe sifa. Maana tunasafitangwa kwa njia mingi sana. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, tukikaa katika ndani ya Yesu na tukubali kupitia katika majaribio ambayo tunapitia, Bwana apewe sifa. Na ukubali ile imani yako ifanye kazi ndani yako. Na kuambia hata wakukuchafuta kwa njia gani hawezi kukupata. Bwana apewe sifa. Maana uko na imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Mahali hapa nilikuja nikiwa na imani. Bwana apewe sifa. Kazi hii ninaifanya nikiwa na imani. Bwana apewe sifa. Naye Mungu wetu atakuja kukubariki. Bwana apewe sifa. Na utakuja kufurahia matendo yake. Bwana apewe sifa. Utafurahia kuinuliwa kwako. Bwana apewe sifa. Utafurahia kutoka katika ile kiwango ulikuwa katika kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Utafurahia makuu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Utasikia hata wewe uko huru. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ulikubali imani yako ifanye kazi ndani yako. Bwana apewe sifa. Ukiwa ni watoto wako wameishi kukusumbua, waombae ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Watoto wako ukiwa na imani kana kwamba watakuja kubadilika. Bwana apewe sifa. Na unapowaomba ukiwa na hiyo imani, utakuja kushuhudia makuu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Maana anasema faith is when we praise God in the tongue. Bwana apewe sifa. Wakati unasifu imani yako mbele za Bwana, Bwana apewe sifa. Unamshukuru kwa yote. Yaani unaenda mbele za Bwana ukimwambia ni asante kwa kunipa hii amani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kama sikuwa na faith, mambo mengi yangeniangukia. Bwana apewe sifa. Lakini nikakubali kukaa ndani ya Bwana, nikakubali kupewa hiyo imani. Bwana apewe sifa. Nikakubali kupandililia hiyo imani yangu. Bwana apewe sifa. Unapopata hiyo imani, kukuwa na imani katika maisha yako, ndani ya moyo wako, ni kitu cha maana sana. Bwana apewe sifa. Hata unapoenda mbele za Bwana kwa maombi, kitu ya kwanza weka imani. Bwana apewe sifa. Usiweke mambo ingine zaidi ya hiyo. Bwana apewe sifa. Imani tu. Ukiwa tu na hiyo imani, hata yale ulikuwa ukiyaomba yatatendeka bila wewe kujua. Bwana apewe sifa. Maana Mungu atakutendea muujiza mpaka ushangae. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ulienda mbele za Bwana ukiwa umenyenyekea na kuwa na imani. Bwana apewe sifa. Na utakuja kumshukuru na kumwambia Mungu ni asante, maana niliomba hili
imani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati tulilikwisha mwaka tulisafiri kwenda nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukifika pale mahali tunasukianga tuchukue pikipiki. Ila pikipiki ilikuwa inatubeba karibu, nashukuru Mungu juu sijui saa hii nitakuwa wapi. Bwana apewe sifa. Ila pikipiki mwenye anatubeba aangalie ile mteremko uko pale. Bwana apewe sifa. Yeye anapeleka tu. Yeye nao twalidia bibi. Bwana apewe sifa. Hata hataki kujua wenye anabeba. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tumebeba na bibi. Mimi nilijua alikuwa ameanguka. Sasa nikasikiria bibi. Bwana apewe sifa. Maana hii ni mteremko na hapa kuko na simo. Baadaye hadi ahora bambu. Bwana apewe sifa. Alienda tu, aliweka mafuta ikaenda. Bwana apewe sifa. Mahali tulijipata. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata nilimwambia fanya hivi nitie mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Juu mahali iko karibu na mto. Sasa zile vitu nilikuwa nimebeba zilianguka kwa mto. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye ndiye alikuwa anafuata kuanguka kwa huo mto. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nilinyakua mtoto tukaanguka sehemu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliambia huyo mtu wa pikipiki, basi nikwambia hutaniua na huu mwaka. Bwana apewe sifa. Akaniambia, nikamwambia hapana, ni hata sitakulipa kutoka hapo mpaka hapo. Nisafitie mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kuhatarisha maisha yangu nikitarajia destiny yangu bado sitaifikia. Bwana apewe sifa. Hapana. Mpaka huyo mtu akaniuliza, kwani wewe ni mchungaji? Kamwambia sasa maneno mingi. Mimi siniuliza mambo ya mchungaji sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa nikwambie, hebu nisafitie mtu mwingine. Umenipeleka hasara. Vitu zangu zimeenda kwa mtu na inaenda na maji. Bwana apewe sifa. Sasa kama singekuwa nimesikilia mtoto, ungetoa wapi mtoto? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baba yao walikuwa mbele na wale wakatupigia simu. Kwani mko wapi? Nikamwambia wewe sijali, sisi tunakuta. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa 1 hour bado tumengojea pikipiki nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipofika mahali pale tukaulizwa ni nini. Mimi hata sikuambia ni nini iliendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaonekana tumeanguka. Bwana apewe sifa. Tulianguka kwa msanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini mnakaa msanga? Nikamwambia ni kuanguka, nimeshuka nikatereza. Bwana apewe sifa. Sikuwaeleza. Lakini mahali niliingia tu kwa nyumba nikaambia Mungu, asante Mungu, umeniokoa. Bwana apewe sifa. Umeniokoa kwa kifo. Bwana apewe sifa. Na nikashukuru Mungu, nikasema ni vizuri unarudisha mwaka wako ukiwa kwa nyumba la Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kama singekuwa kwa nyumba la Bwana, saa hii singekuwa mahali hapa. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu zaidi. Maana huu mwaka nimeona Mungu akitenda makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimemuona kwa mambo mengi sana. Praise God. Na sasa nilikuja kuambia Baba Doki baadaye sasa bila tulirudi. Na akaniambia, "Yaani manyambasa na hiyo maneno yote na wewe niliambia." Nikamwambia, "Ingejua vile nilikuwa na uoga, nilikuwa natetemeka hivi." Bwana apewe sifa. Nilikuwa na mtasa nikimwambia kitaenda aje. Bwana apewe sifa. Lakini wakati nilimwambia akaniambia, baada ya juku ate unajua kuna wazee wengi hawajui kuomba Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini neno moja lenye nilisikia akisema, asante Mungu niliweka mke wangu na mtoto wangu. Mpaka nikashangaa nikamwangalia. Bwana apewe sifa. Nikaambia Mungu, ikiwa ameanza kujua kuomba, I know one day Bwana apewe sifa. Ninakuanga nikiomba kwa imani. Siku moja atakaa katika hii kiti. Bwana apewe sifa. Siku moja tutatembea tukienda katika nyumba la Bwana. Bwana apewe sifa. Na ninajua Mungu wetu atatenda. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kitu niliomba ndani ya moyo nikamwambia, Mungu umeanza kufanya kazi. Ikiwa siku ya leo na kushukuru. Bwana apewe sifa. Wewe ndiye nani? Bwana apewe sifa. Ninajua siku moja kwa imani ambayo ninaishi kuku
kuomba, siku moja atakaa katika hiki kiti. Bwana apewe sifa. Hii kiti najua ataikalia. Bwana apewe sifa. Ninajua kuna siku ataingia katika ile lango. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni Mungu wetu, atakuwa akifanya kazi ndani yake. Bwana apewe sifa. Ikiwa niliomba kwa imani, Bwana apewe sifa na ninamuona. Praise God. Unashukuru Mungu ukiona mzee wako akiomba. Bwana apewe sifa. Na unashukuru Mungu sana wewe ambao Bwana yako anakukubalisha kuingia katika nyumba la Bwana. Bwana apewe sifa. Maana mimi nilikuwa nikienda kanisa inakuwa ni vita kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Maana alikuwa ananiuliza ninaendea nini kwa kanisa. Praise God. Ninafaa kwenda kanisa gathering. Bwana apewe sifa. Lakini mimi nikamwambia mimi sijui mambo ya gathering. Bwana apewe sifa. Wala praise God. Hata akiona masaa inaenda sana, unasikia akikwambia masaa inaenda, endeni kanisa. Bwana apewe sifa. Hata wakati uchiuko, anaambia watoto endeni kanisa. Bwana apewe sifa. Wewe ni Mungu. Wewe uko mahali hapa. Wewe mwenye uko mahali hapa. Na unataka Mungu akutendee. Bwana apewe sifa. Omba kwa imani. Bwana apewe sifa. Kuwa na imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Na usiyumbayumbe. Bwana apewe sifa. Usisikie maneno ya watu vile watasema. Praise God. Hata wakisema ni mrefu, wewe unajua sio mrefu ndani yako. Bwana apewe sifa. Unajua amekombolewa. Bwana apewe sifa. Unajua amekombolewa kwa sababu gani? Amekomboa watoto wako. Unaingia ndani ya nyumba la Bwana. Bwana apewe sifa. Hata yeye amekombolewa. Praise God. Ni Mungu kwa kazi, anampania kazi. Bwana apewe sifa. Anataka kumnyotea mapito. Bwana apewe sifa. Lakini sio kuingia katika nyumba la Bwana na unataka Mungu wako aokoke, lakini yale matendo unafanya hata hayamfurahishi. Bwana apewe sifa. Hata hayajiona maana ya kwenda kanisa ni nini. Praise God. Ni vizuri usimame katika njia za Bwana. Hata hayo matendo yaende sana kwa nyumba yako. Bwana apewe sifa. Na unapoyaendesha pale kwa nyumba, siku moja utajipata umekaa mahali unakaanga, umweka akiingia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata utamweka akiingia na kaa karibu na wewe. Praise God. Kwa sababu gani? Umeokoka na unaonyesha matendo ya Yesu. Bwana apewe sifa. Unamuonyesha mpaka maana ya kuwa kwa nyumba la Bwana ni nini. Bwana apewe sifa. Lakini sio kuja kama leo tuko kanisa, lakini ukifika kwa nyumba umeanza kufuruga. Bwana apewe sifa. Yaani umpei amani. Praise God. Hata atakuuliza ulikuwa umeenda kufanya nini kwa kanisa. Praise God. Kwa sababu umetoka kwa nyumba la Bwana. Baadaye uende na amani kwa nyumba la Bwana, kwa nyumba yako umeenda na furuga. Bwana apewe sifa. Na wakati unapoenda na furuga, hakuna siku mume wako ataona maana ya kuwa kwa kanisa ni nini. Bwana apewe sifa. Hata ile siku atakuona ukiomba, ataona ni kazi ya bure unafanya. Bwana apewe sifa. Ni vizuri tukae katika nyumba la Bwana, na vile jinsi ambavyo tunakaa na jinsi ambavyo tunajionyesha ndani ya nyumba la Bwana ni vyema pia kwa nyumba zetu tunaonyeshana hivyo. Bwana apewe sifa. Maana ambapo anapoona yale matendo uko nayo na anapoona kana kwamba kanisa ni ya maana, anamvutia polepole. Bwana apewe sifa. Unaendelea tu kumvutia. Bwana apewe sifa. Afadhali wakati wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini si kumsita ukimlazimisha twende kanisa. Bwana apewe sifa. Hapana. Wewe enda kwa mbele za Bwana ukiwa na imani, ukimuombea. Bwana apewe sifa. Na unapomwendelea kula na hiyo amani na kumuombea, hata ngoja mwambie twende. Bwana apewe sifa. Utampata nyuma yako ama akupate kama umekaa katika kiti ambao unakaa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umeomba ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Na Mungu wetu anapoona
Yesu. Bwana apewe sifa. Ndipo tunaambiwa imani ni kitu ambao hatutarajii. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe unaomba kama utarajii kama atakuja ama kuja. Bwana apewe sifa. Lakini tunapoomba kwa imani, haya mambo yote yanatendeka. Bwana apewe sifa. Kama Mungu anasema tukiwa na imani, nani atakuwa upande wako? Bwana apewe sifa. Ni Mungu wako atakuwa upande wako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu umeweka ile imani ndani yako. Bwana apewe sifa. Maana hata ukitembea unatembea kwa imani. Bwana apewe sifa. Hata huku nje tukae na imani. Bwana apewe sifa. Jinsi ambavyo tunakaa katika uokovu, wacha tuonyeshane huo uokovu wetu. Bwana apewe sifa. Maana unapoonyeshana huo uokovu, unavutia mpaka yule ako nje. Bwana apewe sifa. Anatamani hata wewe kukufuata. Bwana apewe sifa. Anatamani hata kukuja kuulize mahali unashiriki. Bwana apewe sifa. Na anakufuata. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa tunakaa katika nyumba la Bwana, tunaenda katika nyumba la Bwana, lakini huko nje mpaka mahali tunaishi hatuonyeshani matendo yetu. Bwana apewe sifa. Yaani wewe unaonekana ni mtu wa fitina za zote. Bwana apewe sifa. Hata unapata ukiulizwa hata unaenda kanisa kufanya nini. Bwana apewe sifa. Ikiwa haya ndio mambo ambayo unafanya, praise God, ni vizuri hata tunaonyeshana matendo yetu. Bwana apewe sifa. Maana tulikubali kukombolewa kwa damu ya Kristo. Bwana apewe sifa. Maana tulikubali kutolewa katika kukolewa huku duniani. Bwana apewe sifa. Praise God. Ni vizuri tuonyeshane matendo yetu. Bwana apewe sifa. Na tunapokuwa tunaonyeshana matendo yetu, hata imani, kitu ya kwanza, tembea ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza, kwa kila jambo weka imani. Fanya hiyo kitu ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni biashara, ifanye ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni kazi ya mikono yako, ifanye ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni mpango ambao unaipanga ya kufanya mwaka huu, ipanga ukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Praise God. Ukiwa ni katika kuinuliwa katika kiwango kingine, anza sasa kwa imani. Bwana apewe sifa. Naye Mungu atakuinua. Praise God. Maana tutafurahia matendo ya Bwana tunapotembea na imani. Bwana apewe sifa. Tunapoamini kana kwamba imani ni kitu ya maana katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wacha tukuwe na imani. Wacha imani yetu ifanye kazi ndani ya moyo wetu. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni kazi ya mikono yetu, wacha tuianzishe tukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni biashara tunazozifanya, wacha tuzifanye tukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni ndoa zetu, Bwana apewe sifa. Wacha tuzisimamishe tukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni matarajio, mambo ambayo unatarajia kuyafanya, wacha tuyapange tukiwa na imani. Bwana apewe sifa. Tutaipanga tukiwa na imani, tukisema ni mambo ambayo hatuyatarajii. Bwana apewe sifa. Maana tunapoweka imani, Bwana apewe sifa, katika mambo ambayo tunapanga kufanya mwaka huu, na Mungu wetu atatutumizia. Bwana apewe sifa. Na Mungu wetu atatupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu wetu atatuinua katika kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tukuwe na imani. Maana imani ni kitu cha maana katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Anything is possible as long as we have faith. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio basi yangu ya mwisho, na Mungu wetu awabariki zaidi. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Hiyo ni mwaka mpya kweli.
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Amen. Hallelujah. Kuwa na imani. Salimia mwenzako mwambie kuwa na imani. Hallelujah. Imani. Amen. Maandiko inasema hata ikiwa imani ndogo kama mbegu ya haradali. Bwana asifiwe. Unaweza kuamrisha mlima ukaambia toka na ikatoke ikajipande katikati ya bahari. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yaani kumaanisha yote yanawezekana mwaka huu. Salimia mwenzako mwambie yote yanawezekana mwaka huu. Katika jina la Yesu. Mwaka huu tumeambiwa is a year of greater exploits. Praise the Lord. 2026 the year of greater exploits. Amen. Na tukaambiwa mambo matatu on Sunday. Mambo manne, si ndio? Wangapi wanakumbuka mambo manne tuliambiwa on Sunday? Ya kwanza, kama ukumbuki na ulikuwa ibada, 2026 itakuwa kama mlima, utakapanda panda. Katasimama hivi. Na tunataka ikae hivi kama mteremko. Hallelujah. Point number 1 tulisema? Hallelujah. Amen. Tuliambiwa ya kwamba God demands 4 things from us. If it is going to be a year of greater exploits, 4 things. 1, faithfulness. Number 2, obedience. Number 2, number 3, availability. Number 4, punctuality. Hallelujah. Wangapi walikuwa hapa walikuwa Sunday? Wangapi walikuwa Sunday kanisani na walikuwa hapa by saa 3? Mimi nilikuwa hapa by saa 3. Kwa hivyo hiyo ya punctuality tumefail. Amen. Hallelujah. Na hiyo ya obedience tumefail. Na hiyo ya faithfulness tumefail. Bwana asifiwe. Amen. Ya availability at least fadhali tumepatikana. Amen. Hallelujah. So naona mimi na Domi na Sharon na DC na mama ndio tulikuwa hapa by saa 3. The rest of us Hebu salimia mwenzako mwambie bado umeanguka mtihani ya 2026. Salimia mwambie bado umeanguka mtihani ya 2026. Unajua ninasema hivyo kwa sababu kuna kitu Mungu anasisitiza. Amen. On Sunday tuliambiwa no more excuses. No more. And our main scripture ilikuwa Romans 8:31. Hakukuwa. Umesikia nasoma ile andiko? Kumaanisha no more excuses this year. Wewe ukiwa mtu wa excuses, utachelewa. Bwana asifiwe. Amen. So tafadhali, no more excuses. Kuwa na imani. Hallelujah. Kuwa na imani. Na 2026 you will overcome. Unaona ile amen unasema iko na marasmus. Hallelujah. Amen. Amen. Kuwa na imani na 2026 you will overcome. Chochote kile ambacho ulitarajia na chochote kile kilikuwa kigumu 2025 mwaka huu utaachieve. Pokea imani katika jina la Yesu. Pokea imani katika jina la Yesu. Pokea imani katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri unaposimama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako unapomshangilia Bwana. Yes. Yaani mpaka sasa kuna watu bado wameketi chini.
zinaanguka. Na maandiko inasema obedience is better than sacrifice. Haya, ukiwa umesimama hivyo, usalimia tu mwenzako. Msalimie tu na muangalie kwa uso, kwa macho direct. Muangalie kwa macho direct, mwambie ninakulola. Mwambie nakulola. Amen. Mwambie nakulola, sijamsema mwachilie. Mwambie nakulola. Mwaka huu ukijikokota hautaniona. Hautaniona. Nitakuwa nimeenda mbio kali sana kiasi kwamba hautanifikia milele. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kulinua jina lako nikisema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tumefundishwa kuhusu imani, Bwana mabwana. Baba, kuna mambo mengi tumetarajia, Jehova, kwa macho ya kawaida ni magumu, lakini kwa imani yanaenda kuwezekana. Tunaomba imani, Jehova, tusidishie. Tuinulie kiwango cha imani, Bwana mabwana. Mwaka huu tutakuwa zaidi ya washindi. Mwaka huu tutakuwa vichwa na sio mkia. Mwaka huu utabariki kazi ya mikono yetu. Mwaka huu utakutana na haja ya mioyo yetu, Jehova. Tutatenda mambo makuu kwa sababu, Jehova, ya imani. Asante kwa kuwa unaweza, na asante kwa kuwa umetenda. Katika jina la Yesu meomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri tunapoalika kiongozi wa ibada. Haleluya. Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.